Haya, msikilizaji, umewadia tena wakati mwingine na wenzi wa kitengo cha magwiji mbalimbali, wageni wetu, watu mbalimbali ambao wamebobea katika fani mbalimbali haswa kutokana na lugha itukufu, lugha teuli ya Kiswahili. Na leo hii naye mwanahabari ambaye anaibukia kwa kasi katika fani hii ya utangazaji, mwana Hamisi Hamadi. Asalamu alaykum bwana. Wa alaykum salam Hassan. Nimekuwa na wageni wengi na swali langu la kwanza huwa naanzia kuwauliza labda kisomo chao na uzao, lakini wewe kwa jina tu mwana Hamisi mtu atajua kazaliwa wapi bwana? Inawezekana mtu akajua mwingine asijue, lakini kwa ufupi tu mimi nimezaliwa Mombasa. Naam. Ikawaje mwana Hamisi, ni lini labda uligundua na kipaji hiki cha utangazaji? Kipaji cha utangazaji nadhani nilikuwa nacho kuanzia nikiwa shule ya upili. Manake nilikuwa, wenyewe walikuwa kiniita kiherehere. Mwalimu akiitisha nani atakayesoma makala, mimi ndio wa kwanza. Paka wengine wasema kila siku yosoma yeye, lakini sikujua haswa kwamba nitaishia kuwa mwanahabari. Lakini nashukuru kadri nilivyoendelea na nikafanya vizuri katika masomo yangu ya shule ya upili, kapata alama ambazo zilizostahili. Baadaye ilipotokea nafasi ya kuwa kwamba naweza kujiunga na chuo cha na taasisi ya mawasiliano nchini, yani KMC, nilipopata nafasi basi nikajiunga pale na safari ndio ikaanza hapo. Shule ya upili ni ipi umeisomea? Na huyo mwalimu yupo bado ambaye alikuchochea wakati wewe ukisoma sana darasani? Wamkumbuka mwalimu? Mwalimu namkumbuka, manake nilikuwa huko mwaka uliopita. Waliniita katika, ilikuwa kulikuwa na hafla ya kuwatuza wanafunzi bora. So nikaitwa nikawa miongoni mwa wale wageni pale. Mwalimu mwenyewe alikuwa anaitwa Mr. Masha. Yupo mpaka leo? Mr. Masha yupo na bado anaendelea kukuza Kiswahili tu katika shule ile. Sasa ndio hapo mwana Hamisi, najua wakati umegundua wakati ukisoma vile visa darasani na mambo kama hayo na kierere, wanahabari wengi wamekuwa na kierere tangu hapo, mimi nikiwa mmoja wao. Hebu tueleze, najua hata ukiwa mdogo kuna wale watangazaji ambao ulikuwa unawasikiliza na unasema hawa kwa hakika wamenisukuma sana, wamenichochea sana kwa namna walivyokuwa kitangaza. Mimi mwanahabari nitasema ni mtangazaji Leonard Mambo Mbotela, nilikuwa sikosi kusikiliza kipindi chake cha Je huu ni ungwana. Yaani vile alivyokuwa kitangaza, nilikuwa, manake anatangaza visa ambavyo vinaibuka, matukio ambayo yanaibuka kila siku katika jamii. Sasa nilimpenda sana na ule ufasaha wake wa lugha, basi ukazidi kuntia motisha wa kutaka kuwa mtangazaji baadaye. Na hakukuwa na yeyote labda mwanahabari mwanadada wa kike? Mwanadada wa kike kulikuwa na mmoja, alikuwa akiitwa Farida Melelo. Farida Melelo nakumbuka alikuja kwa muda mfupi tu katika runinga ya KBC. Msichana ule alikuwa ni mrembo na nakumbuka kakangu alikuwa anampenda sana. Sasa akawa kinichochea kiriambia, unamwona mwenzako yule msichana mrembo, yani kwa ufupi tu nitasema Farida Melelo, na sijui alikwenda kuishilia wapi, lakini urembo wake na vile alivyokuwa akisoma pia ulinifanya nikatamani kuwa pengine mimi pia siku moja naweza kuwa kama yeye. Kwa hiyo kuna wale wanaokuangalia labda na dada zao ama kaka zao wakisema, mwana yule mwana Hamisi mrembo yule, kakaako yalijaliwa kaoa ama bado anamsubiri Farida? Kakangu alioa, nashukuru, ana watoto wanne kwa sasa. Sasa tuje katika fani ya utangazaji, maana kubwa tutazungumzia chama hiki cha Kiswahili cha wanahabari. Lini umekwenda hewani mara yako ya kwanza? Unakumbuka na ulijisikiaje? Mara yangu ya kwanza kwenda hewani nadhani ni siku, ilikuwa siku ya lini? Ilikuwa katikati ya wiki. Manake mimi kuajiriwa kwangu nafikiri ni neema tu za Mwenyezi Mungu. Sio kama vile watu wanavyopitia kwa sasa michujo ya nini na nini. Na kama Mungu amekujalia ni yako, tunasema ni yako. Hakuna atakayeichukua. Wengi najua wanataka kujua nilifikaje katika runinga ya Citizen. Mimi nakumbuka kulikuwa na nafasi pale. Watu wakawa wamejulishwa, japokuwa haikuwekwa rasmi katika magazeti ama kutangazwa, lakini kulikuwa na hizo. Manake kazi nyingine unajua si zote zinatangazwa. Watu wanasema tu tunatafuta. Wanasikia za internal vacancies. Sasa zilikuwa internal hizo, lakini sisi external tukazipata. Sasa tukaenda kujaribu bahati yetu. Nakumbuka nilikwenda pale nikajaribu bahati yangu, nikafanyiwa majaribio ya kusoma pale, na kama nilivyokueleza ni kwamba watu wengi wanaangalia muonekano wa mtu. Nadhani muonekano wangu pengine ulimpendeza
naibu mwenyekiti wa Royal Media Services Bi Gadhoni Masharia. Manake ndo aliangalia pale, akaangalia mara ya pili, akaangalia mara ya tatu. Nimeeleza mambo hayo. Sikuepo mimi. Nikasikia akasema namtaka huyu dada, mtafuteni pale alipo. Bas, kazi nikaipata namna hiyo. Alikuwa na kismet eh. Yeye maanisha mwanamisi wewe ukanyaga sana lami, kama unavyokanyaga sana watu lami mpaka muundi ukaisha nguvu kutafuta ajira. Nashukuru sikukanyaga. Manake nakumbuka ni pale tulipokuwa tumemaliza tu. Tumemaliza chuo, ikawa tunakwenda kutafuta internship. Sasa mimi niliposikia kule kuna nafasi nikaenda nikajaribu. Nilipojaribu mambo yakajipa yenyewe. Mara yangu ya kwanza kwenda hewani ilikuwa taarifa za saa 10. Nakumbuka nikaambiwa, haya wewe umeshakuja hapa, tumeshakufanyia, tushakuchunguza, tukaona unaweza kusoma, ingia hewani. Nilipoingia pale kusoma, kitu cha kwanza, maana unajua mimi sikufanya mazoezi Nilikuwa najifanyisha mwenyewe mazoezi, lakini mazoezi ya kwenda pale mbele ya kamera vile kuanza kuangalia kusoma sikufanya vile. Ni vile tu nafikiri waliniamini wakaona naweza, basi na mimi pia nikasema kwa nini? Kama wameniamini basi na mimi acha nijiamini. Mara ya kwanza kusoma, kusema kweli, nilikuwa na tumbo joto. Manake nilikuwa sijui. Sijui, yani sijui nitakuelezaje. Unajua ile mtu ukiwa mwanagenzi vile, kitu hujakizoea, umeambiwa haya, go. Unaanza kusoma ndio yale maneno unayasoma, lakini baadaye yale mambo ya kuwa unajua hapa kutakuwa na pause, picha ichukuliwe nini na nini, lakini ikawa hivyo. Lakini kile kitu ambacho nakumbuka kilinifanya paka nikajisikia yani nikakaa baadaye nikajiangalia nikasema ama kweli mtu akiwa hajui kitu ni taabu. Tunaandikiwa ile taarifa, alafu baadaye pale tunaandika run VCR, yani kurun picha. Sasa mimi sikujua ile run VCR ni nini. Nilisoma mpaka nikifika hapo mbele tena nikasema run VCR. Ikawaje? Ikawa hivyo hivyo, ikawa ndio ishatoka hiyo. Hiyo ikawa ishatoka sasa. Lakini baadaye ikabidi waniketishe chini sasa. Baadaye ikabidi waniketishe chini, waniambie haa ukiona hivi na kwa hivyo. Na ukumbuke wakati huo Citizen ndio ilikuwa inaanza sasa. Kwa hiyo siku ya Qur'an VCR hutoisahau mpaka leo. Na tangu umeanza wakati huo mpaka leo umezungumzia kwamba wengi wanapitia michujo, wanapitia tabu, wana habari. Changamoto ni nyingi sana katika fani hii, haswa mwanadada. Changamoto bila shaka ni nyingi. Wenyewe wanakuambia kigezo cha kwanza cha kupata nafasi katika usomaji wa habari lazima uwe na mvuto, unaonekana vizuri. Utakubaliana na mimi kwamba Hassan wengi wanaotangaza ni warembo. Wenyewe wanasema muonekano wako pia ndio utakupatia nafasi. Ndio maana nusu saa nzima mtu kimuuliza leo mwanamisi katangaza nini, anasema hata sina habari, na ameangalia nusu saa nzima. Anasema naona tu jicho bibi. Anaona jicho, mwingine anaona mavazi. Manake mara nyingi ukimaliza kusoma yale maoni ambayo watu watakupatia, mtu hatakwambia kwamba leo, wachache sana watakwambia leo umesoma taarifa vizuri, lakini wengi watakwambia leo ulikuwa umependeza. Ama mwingine akwambia leo mbona wanja uliupitisha ama vipodozi ulivipitisha namna hiyo, kitu kama hiyo. Lakini utakuta kwamba wengi wao hawaangalii vile mtu anavyosema, anavyosoma wanaangalia muonekano wako. Kwa hiyo mwanamisi inamaanisha kwamba wewe unapomaliza kusoma zile habari, na hata ukiangalia zile arafa, labda maoni umeuliza swali, taarifa za habari labda umeuliza swali hili, maoni na wewe wapata ni weza pata maoni tofauti kabisa. Kuna wale wanaosumbua, kuna yule labda nikuuliza, je, mwanamisi umeolewa, mambo kama hayo. Mambo kama hayo Hassan tumezoea. Na mimi kadri nilivyokaa katika fani hii nimezoea, hata huwa hayanipigi mshipa. Nikiona kama yale hataya nisumbui, nasoma na naenda zangu mbele. Manake nina hakika kama mtu anakutaka, kwa nini akuulize katika arafa, si akutafute? Wako wengi watakuuliza, pengine uko na mada leo unazungumzia kuhusu dhulma katika ndoa. Mwingine anakuuliza, je, wewe unakaa vipi na mume wako? Lakini sasa unaona mada kama maoni kama yale hayana maana pale, sio unayalenga na unaendelea na kazi yako. Nasema hivyo kwa sababu kuna mwanahabari msomaji mmoja wa kike, najua yeye mmewe alimpata kupitia hivi, maana baada ya habari bwana mmoja alijitolea tu, akaja akamsubiri pale maegeshoni, akaja reception ile kwenye mapokezi akamsubiri, na hivyo yakaanzia pale. Familia yako namna gani mwanamisi? Nazungumzia wajomba zako, mashangazi, mababu, yupo labda mwanahabari achia mbali mwanahamisi Hamadi? Kwa kweli kwetu hakuna mwanahabari. Nadhani mimi ndo nimewafungulia vizazi vyetu, mimi ndo nimewafungulia mlango. Kwa hivi sasa wengi wapo ambao wanasomea wanahabari. Na nikikuangalia mwanamisi ungali ubabu hauja kutoka vile shingoni, na uzuri wote na urembo uliozungumzia, kuna wanaokusikiliza sasa hivi na watakutizama baadaye jioni.
Mwanahamisi ashachukuliwa ama wakate tamaa ama bado? Tamaa itabidi wakate, manake mimi nilichukuliwa kitambo na hata kwa sasa nina mtoto ambaye ana miaka 4. Naam. Kwa hiyo jamaa wasahau hapo. Wasahau, pengine wamgoje mwanangu akiwa mkubwa. Aitwa nani? Anaitwa Wahida. Wahida. No. Sasa Mwanamisi, tumeangalia safari yako ya wanahabari. Mada kubwa ni chama kimevumbuliwa chama cha Kiswahili. Kabla hujakizungumzia tu, tuangazie lugha ya Kiswahili. Umepata ya maoni, wanasema kwamba wanahabari, sisi watangazaji, wasomaji na wahariri, kwa kiasi kikubwa sana walimu na wasikilizaji na watazamaji wanalalama sana kwamba si wanahabari, tunavurunda pia kiasi chake lugha ya Kiswahili. Haya maoni unayachukuliaje? Ni maoni ambayo yapo na hatuwezi kuyakataa. Manake unajua tunapofanya taarifa zetu lazima pia utaangalia wale washindani wenzako wamefanya nini. Pale pale katika vyombo vyetu vya habari utakuta makosa ya hapa na pale na tunarekebishana. Manake naona watu wengi siku hizi imekuwa ni kigezo kwamba ukitaka kuandikwa kazi haswa kuwa reporter, kwamba uwe unajua lugha zote mbili, ya Kiingereza na Kiswahili. Na watu wengi wametilia mkazo lugha ya Kiingereza, lakini kwa kuwa wanataka ile kazi mtu inabidi pia ajikakamua upande huu mwingine aseme kwamba pia mimi lugha ya Kiswahili naijua. Lakini ukija ukiangalia kwa kweli wengi wetu lugha ya Kiswahili bado inatupiga chenga, na itabidi tusome zaidi na tutangamane zaidi ili tuweze kukosoana na kuelezana, na ndio ni akuu ya hichi chama cha waandishi wa habari. Hiki chama kinaitwaje? Chama chetu kinaitwa cha Wakidu, kumaanisha chama cha waandishi wa habari wa Kiswahili duniani. Kwa hivyo ni chama kimekuwepo, na kama kimekuwepo, mbona Kenya hatujakisikia sana? Hichi chama hakija kuwepo, kimeanza sasa. Ndio safari imeanza sasa. Manake baada ya kukaa na wenzangu, kila tunapokutana katika makongamano ya Chakita, mahali kwingine ambapo masala ya Kiswahili yanaangaziwa, tukaona kwa nini na sisi wanahabari tusije pamoja. Ndio kunacho chama cha wanahabari kwa jumla, lakini ile imechanganya, hakuna mtu ambaye anatilia mkazo Kiswahili. Wengine wanaona Kiswahili, mara nyingi tuseme tunatukubali kwamba Kiswahili kimedharauliwa na watu wengi. Sasa tukasema sisi wenyewe kwa wenyewe. Manake inasikitisha wakati mwingine umekaa unamwona mwenzako ameandika neno, lile neno lile ukiliangalia hata wewe katika, hata kama hujasoma sana, unajua zile neno aliko sawa. Sasa katika ile hali ya kukosoana na kujuzana na kuelezana, tukasema tukiwa pamoja itakuwa vyema. Manake unajua mkiwa bado mko mahasimu, mmekaa kando kando, nikikwambia leo Hassan, nimesikia katika kipindi chako umesema neno fulani, utasema mwanamisi ananiambia kama nani. Lakini tutakapoamua kufanya kazi pamoja, tuseme kwamba tunaketi, tukae, tuamue ni maneno gani ambayo yanastahili kutumika neno hili. Kwa mfano tuseme hivi, kumekuwa na ugonjwa wa Ebola, wengine wanasema ni mkurupuko wa Ebola, wengine wanasema ni mlipuko wa Ebola. Sasa tunawachanganya pia wale wasikilizaji kule nje, haswa wanafunzi ambao wanataka kusoma Kiswahili. Sasa ndo tukaona afadhali tukae pamoja, tuelewane, na tukishirikiana na mashirika mengine ya kuendeleza lugha ya Kiswahili. Iwapo kuna neno ambalo linatupiga chenga, tukae chini tuulize, je, neno hili tutalifanyaje? Tuende kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili, maana sisi si wataalamu, sisi tumeandikwa tu kazi pia, na tunapenda Kiswahili, ndo maana tuko hapa. Umesema jambo kanikumbusha, kuna wakati papa hapa kwenye Radio Maisha kuna kipindi alikuja soma habari Khadija Abubakar, na kuna neno alilitumia ambalo mmoja wa wanahabari aliona si zuri, akaweka kwenye mtandao wa FB, hafanyi kazi standard, akaweka kusema namsikia Khadija saa 4 kwenye habari kasema hivi, na watu wakawa wameyasema mengi. Nafikiri hili wazo ni zuri sana, lakini wasiwasi wangu Mwanamisi ni huu, wanahabari si watangazaji, tupo mashirika mbalimbali mbali. Kuna uhasama miongoni mwetu, kazi itafanywaje hapo? Uhasama, tunaweza kusema ni uhasama, ni kama wanasiasa, usidanganywe. Watu wakiwa mbele kule wanataka kujionyesha, mimi napigania chama hichi na hichi, lakini baadaye wenyewe pia waliwahi kuja kututhibitishia kwamba sisi hatuna uhasama. Hizi ni siasa, tunacheza siasa. Kama mimi na wewe Hassan, wewe unafanya kazi hapa Radio Maisha, mimi niko Citizen, lakini tukirudi nyuma, mimi na wewe tulikuwa darasa moja, tumesomea darasa moja. Sasa uhasama utakuwa unatokea wapi? Tunapigania riziki. Riziki ni anayetoa ni Mungu, na yeye ndo anayepanga. Ikiwa ameamua utapata zaidi na mimi nitapata zangu, kila mtu na fungu lake. Kwa hivyo tukisema tunaweka uhasama mbele ama tuweke tofauti zetu mbele, bila shaka hatutakwenda mbele. Lazima tuje pamoja. Wanasema kila siku kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Amelisema ile Mwanamisi, limemponyoka bila kutarajia kwamba nilisoma naye. Sikutaka litaje, nilimpa tabu sana huyu mwanadada.
chuoni za baizo. Sasa angalia mwanamisi, unaposema ni chama cha waandishi wa habari wa Kiswahili duniani, inamaanisha kwamba mnashirikiana pia na wanahabari nje ya mipaka ya Kenya? Naam, tuko katika harakati hizo. Wenzangu tayari wamefanya mawasiliano na waandishi wa habari wa shirika la BBC, VOA, na mimi hata juzi pia nimezungumza, kuna jamaa mmoja ambaye nafanya naye kazi kwa karibu, ako Australia, pia kule wako na radio yao ambao wanatangaza kwa lugha ya Kiswahili. Sasa tunajaribu kujiweka pamoja. Manake mwisho wa kwisha ni kwamba Kiswahili si chetu, tumekikuta na ni jukumu letu kukikuza, tusikiharibu. Manake wazungu wao wanapozungumza maneno yao ya kizungu wakayaharibu, utakuta vile watu watakavyotoka na kuanza kufoka. Kwa nini sisi Kiswahili kipite tu namna hiyo hiyo, tuseme kwamba ishapita, watu washafanya kazi yao? Hapana, kwa vile tunakienzi Kiswahili, basi tukitukuze na tukiheshimu. Kwa hiyo inamaanisha kichama chenu mtakuja kufanya kazi, umesema Deutsche Welle, BBC, Radio Japan, Radio China, mradi ni mashirika ambayo yanashughulikia lugha ya Kiswahili? Bila shaka. Sasa wewe ndiye kaimu mwenyekiti, ilikuwa kwaje ukapata wadhifa Mwanahamisi? Wameniuliza watu wengi sana swali hilo, na wakati unataja wadhifa wako, tueleza na baadhi ya viongozi wengineo ambao ni makaimu kwa sasa. Manake umeuchukua ukaimu, niliona yupo kina Victor Wetende, Profesa Libora kama mlezi, kina Masha, inakuwaje hapa viongozi? Naam, tutasema kwamba viongozi sisi si rasmi, kama ulivyosema ni kaimu mimi. Tunashikilia tu ule wadhifa kwa muda, kwa sababu jambo lolote lazima kuwe na viongozi. Hata nyumbani lazima kuwe na kiongozi. Kukiwa na kiongozi, angalau akizungumza kwa ile sauti watu watamfuata. Lakini tukisema tu leo tuanzisheni chama cha Kiswahili na hakuna mtu ambaye amejitolea, hakuna mahali ambapo chama kile kitafika. Kwa hivyo tulikutana, ilikuwa katika kongamano la Chakita. Sasa tulipokutana katika kongamano lile, ndo tukakaa chini tukasema tuanze chama. Chama tukianze rasmi sasa. Tukachagua, na mimi nika katika wale walikuwa pale, wengi wakapendekeza haya kulingana na mambo ya jinsia na nini na nini. Haya, Mwanahamisi, jukumu ni lako la kuwa kaimu mwenyekiti. Nikasema kwa nini nisikubali wadhifa huo. Mimi nashikilia tu, baadaye tutakuja tukae chini tupige kura. Haya, wataamua ni nani ambaye anastahili kuwa mwenyekiti, kuwa katibu, kuwa mweka hazina. Lakini kuna Ezekiel Gikambi ambaye yeye amepatiwa wadhifa wa kaimu katibu. Kuna Maitha Masha amepatiwa wadhifa wa kaimu mweka hazina, na pia kuna Victor Wetende na Profesa Ken Walibora ambaye ni mlezi wa chama. Watu wamepatiwa, hata Hasani pia anaomba apatiwe. Lakini angalia Mwanahamisi, inamaanisha kwamba huu kaimu wenu utakuwa mpaka lini, na majukumu yenu sasa hivi ofisi iliyopo ni yapi? Kwa hivi sasa ukaimu wetu utakuwepo hadi pale tutakapopata watu wengi tuje pamoja, tukae chini tuamue tunataka chama kiende namna hii. Kuna katiba kielelezo ambayo tayari imebuniwa. Lakini katiba ile lazima kila mtu aipitie alafu ipitishwe. Sasa ukaimu wetu utakuwepo hadi wakati ambapo tutapata idadi kuu ya watu ambao wamejiunga kama wanachama. Tupange tunakutana siku gani. Kama kwa hivi sasa tunajaribu kuweka tarehe ya kabla mwaka uishe huu, maanake hatutaki mambo yafike mwakani. Ikiwezekana pengine tarehe 6 nadhani ya mwezi ujao, ingekuwa bora kama mtu anapenda Kiswahili, anataka kujiunga na chama hichi, atafute mawasiliano na sisi. Mawasiliano bila shaka utaweza kuyapata katika mtandao wa Facebook. Kuna ukurasa pale unaitwa Chawakidu. Ukienda pale, ukienda ukiandika jina lako, ukienda kwenye sehemu ile ya kuweka ujumbe, andika jina lako, utupatie nambari yako ya simu, tutajua vile tutakavyowasiliana, tuweze kukongamana na sisi tuanze kitu mara moja. Sisi ni makaimu tu, mtu asije huko nje akasema oh, wale washajipatia wadhifa basi na waendelee na chama. Hapana. Chama lazima kiwe na watu wa kukisukuma. Na mtu asidhani kwamba pia wadhifa ni rahisi, Hakuna wadhifa ambao ni rahisi. Lakini sisi tumejitolea tushikilie kwa muda, tukisubiri watu wote waje pamoja na kuamua kwamba hivi ndivyo tunavyotaka mambo yawe. Kwa hiyo unasema upo uwezekano, utakuja kututhibitishia, lakini umesema mumepanga tarehe 6 Desemba mkutane. Umesema kwenye FB ukurasa wajitaje wa chama hiki? Ni Chawakidu. Mbali na FB mnaweza mkafikiwa vipi? Maana kuna wanahabari wanaosikiliza sasa hivi na ndo labda mara ya kwanza wanapata habari kuhusu kichama cha waandishi wa habari wa Kiswahili duniani. Mbali na FB mnaweza mkafikiwa namna gani nyie?
Mbali na FB, mwenzangu Gikambi alikuwa katika harakati za kukusanya nambari za simu za watu wengi kadri watakavyokuwa wamejitokeza. Tujiweke katika kundi la WhatsApp. Maanake siku hizi tunaona watu wengi wanapenda kuwasiliana kwa simu kupitia hii mitandao ya WhatsApp. Itakuwa rahisi iwapo tutakuwa na kundi letu. Kwa hivyo kadri mambo tunavyopanga, bila shaka tutakutumia wewe kama wakuweza kupeperusha maoni yetu kwa upande huo mwingine. Maanake tunajua kuna wengine hata katika Facebook pia hawaendi. Lakini simu ya mkononi jamani, na hakika wengi wetu tunamiliki simu. Maana mwanahabari bila simu basi jicho moja hilo. Ndio maana yake. Alafu hiki chama kitakuwa kinashughulika na nini? Majukumu labda kama yapi tuseme? Mtakuwa mnafanya nini cha wakidu hiki? Umuhimu wake nini mwanahamisi? Maana yake umetaja tu kwamba haswa mtakuwa mnaangalia lugha, msamiati. Nasema hivi kwa mfano, kila shirika la habari labda lina sera zake. Tuseme hapa Radio Maisha, wanahabari wamesema watasema mkurupuko wa Ebola. Kule labda Real Media mmesema sisi tutasema mlipuko. Itakuwaje kusawazisha haya maneno? Sasa tukiwa na wawakilishi wa kutoka kila shirika la utangazaji wakiwa wako ndani ya ile ndani ya kile chama, itabidi tukae chini pamoja na kila mtu atoe sababu zake, kwa nini wewe unataka tuseme ni mkurupuko, kwa nini wewe unasema nataka mlipuko. Hebu tuende kwa wataalamu wasomi, wana maoni gani? Sasa iwapo wasomi nao watatupatia waseme neno sawa la kutumika ni mlipuko, tuje tukwambie Hassan, wewe chukua hili peleka kwenu useme ili litumike. Mkikataa sasa itakuwa hayo ni mambo mengine, lakini nadhani kama shirika la utangazaji, moja wapo wa malengo ni kuelimisha watu mbali na kutengeneza pesa na kuwaburudisha. Ni kuna hii ili swala la kuwaelimisha watu. Sasa ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunaelimisha watu kwa njia ipasavyo na kuwapatia elimu kadri inavyostahili, sio kupotosha watu. Kule. Aha, kwa hiyo ni wazo zuri sana na tumekuwa tukilisubiri tangu hapo. Ndio hapa nikawa nauliza, je, hawa na chama watakaojiunga nanyi na hiki chama ili kiendelee, mwanahamisi tunajua siku hizi lazima senti, ufadhili utatoka wapi wa chama hiki, ama kuna hela za kujisajili wanachama watakuwa wanachangia, ama hayo ni mambo hamjaanza kuyawazia? Kwa hivi sasa ni swala ambalo pia sisi tumelizungumzia, lakini kwa sasa tumeiweka iwe wazi. Hakuna ada yoyote ambayo mtu atatozwa. Kile unachohitajika tu ni wewe kujisajili, uje pale usajiliwe kama mwanachama. Baada ya hapo tutaweka ada. Ada zile, manake unajua mahali popote ambapo utakuwa umeweka pesa yako, na wewe pia utakuwa na ile nguvu ya kutilia mkazo na kujiwajibisha ipasavyo. Lakini kwa sasa hataki kuweka vikwazo vya kuwa mtu aseme acha machenye akijaimarika wameanza kuweka pesa, la hasha. Kwa hivi sasa mtu yoyote anaruhusiwa kuingia, nafasi iko wazi kwa kila mtu, usajili ni bure. Kwa hiyo ni idhaa zote, iwe redio, runinga na hata magazeti ambayo yanashughulikia Kiswahili. Bila shaka. Hapo labda tukiendelea na kumalizia mahojiano yetu, mwanahamisi, tukimaliza, kuna mwanadada anakusikiliza sasa hivi, labda yupo shule ya upili kama ulivyokuwa wewe na ana azma ya kuja kuwa mwanahabari siku za halafu, ama yupo katika hizi taasisi na vyuo vya habari, kila akikuangalia jioni anamwambia mama ama baba kwamba ipo siku natamani nije kutangaza anavyotangaza mwanahamisi. Hivi unamshauri nini mwanadada ama mwanafunzi kama huyu? Naam, ni wengi ambao nimepata wakisema wanataka kuwa kama mimi, wananiuliza nilifanyaje mpaka nikawa pale. Kile ambacho ningewashauri haswa watoto wa kike. Haya, asante. Kile ambacho ningewashauri haswa watoto wa kike ni kwamba watilie maanani masomo. Spider-Man nani? Ndio huyo. Ehe. Amekuja kuwachukua, ehe. Masomo. Naam, kwanza ni masomo, kwa sababu hakuna mahali utakapofika bila masomo. Na masomo hayo basi usiambiwe kwamba ni Kiswahili useme mimi nitasoma Kiswahili peke yake. Kama nilivyoeleza ni kwamba kwa hivi sasa mambo yamebadilika. Kupata ajira katika shirika la habari ni bora zaidi. Mtu anapata anakuwa na nafasi. Wape wale, wape waze kula. Kama utaruhusiwa hapa hivyo. Na waruhusi kisa na watu wala. Mwanzo atakula hapo. Weka hapa hapo. Weka hapa, twende pale sasa. Eh? Tumalize, tumemaliza. Ni huu ushauri tu ama sawa? Haina neno. Hizo kelele leo. Bro, keti bwana mle. Masomo walikuwa nazungumzia, Nasema kitu muhimu ni mtu atilie mkazo masomo yake, kwa sababu kama wanavyotuambia, ukitaka kupata kazi ya wanahabari lazima uwe mzuri katika lugha zote mbili za Kiswahili na Kiingereza. Mbali na hayo kuna
na hali ngamu yako hiyo. Mbali na hayo najua kuna wasichana wengi huko nje ambao pengine wangetaka nafasi kama hizi zetu za kuwa watangazaji katika runinga ama pia katika redio. Kitu muhimu ambacho ningependa kuwahusia ni kwamba watilie maanani masomo yao. Kwa sababu hakuna mahali utakapofika hata kama uwe mzuri vipi. Kama nilivyosema kwamba kigezo cha kwanza kutangaza katika runinga ni uwe kwamba unavutia. Unaweza kuwa na mvuto lakini hakuna mahali utakapofika. Kwa hiyo kina dada ambao hawana mvuto kama huo waingia redio kama Hasani. Ah jamani, kila mtu ana mvuto wake. Kila mtu ana uzuri wake. Na mimi kila siku wanasema uzuri wa mtu aujuae ni mtue. Unaelewa? Kwa hivyo wewe unaweza kuangalia msichana hivi sasa useme yule msichana hata si mrembo, kumbe kuna shirika fulani linahitaji msichana mwenye vitu kama vile alivyonavyo yeye. Kwa hivyo mbali na hayo ni kwamba kitu muhimu tu ni kuzingatia masomo, wawe na nidhamu, wasiwe wepesi wa kushawishiwa. Manake kina dada ushawishi ni mwingi sana katika fani hii yetu. Alafu unapoingia kazini, fanya kazi yako kwa dhati, mweke Mwenyezi Mungu mbele, na pia usiache umaarufu kukutawala kwenye kichwa chako. Manake ukiacha umaarufu utawale fikra zako na hisia zako, basi ujue kwamba wewe hakuna mahali utakapofika. Mimi nashukuru kwa sasa nimeweza kuwa katika fani hii kwa takriban miaka 11 sasa. Naam. Kwa hiyo maza kutangaza ukiwa na miaka 15, maana sasa hivi hata 30 hujafika. Hasan, kama wewe una miaka 12, mimi nina 13. Manake wewe ni mkubwa wangu. Nakumbuka ile jambo na mwezi jana nilimhoja bibi Amina Faki, ametangaza kitambo sana KBC na amekuja staafu, akanambia alikuwa mwanahabari wa kwanza wa kike kusoma habari kwenye runinga. Hilo jambo lolitajia la vishawisha amelitaja kwamba alikuwa anapata tabu sana. Kuna majogoo kama wewe ni mrembo, kabla hujatangaza lazima akutie kwenye kucha zake. Hili unaambiaje kina dada ambao wanaibukia? Lipo Hilo swala lipo, na si katika kazi yetu tu pekee yake, katika nafikiri katika kazi zote kuna watu ambao hawajiheshimu na kuna watu ambao wanatamaa za kifikra, wanatamaa za kihisia, wanaona kwamba mtu yoyote ambaye atapita hapo lazima apite naye. Lakini mimi nataka kuwahusia tu, wewe mwenyewe kuwa na akili zako, uwe ufate maadili ambayo umefunzwa nyumbani kwenu. Manake nina hakika mtoto wa kike anapotoka nyumbani bila shaka mamake huwa amekaa naye chini akamueleza namna ya kuishi na walimwengu. Ukisema mamake amemshauri namna kukaa na walimwengu, mwanahamisi bado wazazi wapo? Wazazi wako wapo? Mimi mamangu alifariki nikiwa kidato cha pili. Aliyesalia ni babangu kwa sasa bado yuko yeye. Mzee nani yule? Anaitwa Ahmadi. Kwa hiyo anakusikiliza sasa hivi. Hakika. Unamwambiaje mzee na wasikilizaji wako, mashabiki wako kwa jumla unawaambiaje? Mashabiki wangu, nataka kuambia kwamba bila wao nisingekuwa katika runinga ile. Manake tumeona watu wengi wamepita katika televisheni yetu lakini hawakuwepo. Na wengine wametolewa kwa sababu ya mashabiki. Mashabiki wanasema hatumtaki huyu kwa sababu ya kadha kadha. Sasa yule mwajiri wako akiangalia kila wakati wewe mashabiki tu wanasema hivi, wanasema hivi, anaona kwamba haina haja ya kuweza kupoteza mashabiki kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Kwa hivyo ningewashukuru sana, wamenipatia Sawa. Kwa mashabiki wangu nasema asanteni sana kwa kuwa nami miaka yote hiyo, kuanzia nilipoanza utangazaji nikiwa na umri mdogo. Nakumbuka nilipoanza nilikuwa mbichi kabisa, nilikuwa sielewi nini. Lakini support yenu ndio imenifanya nikafika hapa nilipofika. Manake wengi walikuwa kiniambia mashallah unafanya kazi yako vizuri, na walinitia moyo na hadi kufikia sasa nasema haya yote namwelea Mwenyezi Mungu na bila shaka tutakuwa pamoja. Na hili jambo nimeulizwa mimi wakati nakaa nyumbani naangalia habari. Wanadada nyewe wasomaji wa Kiislamu, kuna baadhi ya wasomaji habari wa Kiislamu lakini hawavai buibui, hawapigi mtandio ulivyopiga wewe. Ilikuwaje? Kuna sera labda ulipambana nazo pale kazini kwako ama kwako haikupatabu hii? Kwangu mimi ilikuwa changamoto kwa wakati mmoja. Maanake nakumbuka nilipoanza na mimi sikuanza na mtandio. Kwa sababu yule alionipeleka pale kazini aliniambia niende bila mtandio. Na mimi kwa sababu nilikuwa msichana ambaye nainukia sasa nina hamu ya kupata ile kazi, nikamshiriki vile alivyoniambia, tukaenda nikapata kazi. Sasa baadaye nikaja nikapata kuona kwamba mimi ni mtoto wa Kiislamu, kaka zangu nyumbani hawafurahii vile ninavyo jiweka pale kwenye runinga, wengine wananiambia haipendezi nini na nini. Nikasema kwa nini na mimi basi nisifate dini yangu vile inavyosema. Nikaamua basi, wakati huo ulikuwa ni Ramadhani,
nikaamua wakati wa Ramadhani basi nivae hijab. Mm. Nilipovaa hijab na ile hijab ni kama ndio ilikuwa imenasa pale, haikutoka tena. Mm. Manake baada ya hapo ilikuwa vigumu kwa mimi kuitoa, niliona itakuwaje leo nimeanza kujitanda alafu kesho niitoe. Nitakuwa na maelezo gani ya kuwapatia watu wangu, jamaa zangu, ndugu zangu, kuni wakiniuliza, hata mashabiki wangu wengine wa Kiislamu, hata Mwenyezi Mungu. Ndio hapo sasa. Mm. Nikasema hili sasa ni jukumu ambalo nishajitwika na itabidi tu ningangane nalo, manake nikiwa pale pia mimi ni kielelezo chema kwa watoto wa Kiislamu wa kike ambao wanataka kuwa kama mimi. Maana hakuna hijabu ya Ramadhani na hijabu ya miezi mingine. Nimekuuliza hilo swali makusudi ya mwanamisi, manake kuna makala mimi huchangia ya Kiislamu kwenye gazeti moja hapo nchini, na nilitumiwa barua meme siku moja na nikaorodheshewa majina yenu nyewe watangazaji wa Kiislamu wa kike ambao wanapiga hijabu, na nikawa nimeulizwa nimuulize mwenzangu mbona hapigi hijabu, lakini huo ni mdahalo wa siku nyingine. Sasa hivi mbali na kusoma habari, majukumu gani mengine unayafanya wewe kwenye Nipashe? Nasikia wewe ni mhariri eh? Nami ni miongoni mwa wahariri ambao wanahariri taarifa za Citizen Nipashe tukiwa pamoja na mwenzangu Swale Mdoe ambaye ndio kiongozi wetu pale. Alafu ye ndio mkuu wa kitengo, baadaye kuna mimi, alafu pia kuna mwenzangu anaitwa Shisi ya Wasilwa. So tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba taarifa zetu zinatoka kwa ufasaha. Kwa hiyo jamaa wangu kama anatafuta habari, atafuta kazi ya utangazaji, amuone mwanamisi. Akiwa anatafuta kazi aende akamuone mkuu wa kuajiri watu, sio misi ajiri watu. Ajiri watu. Kikisha labda umeanza kuwazia siku zako za usoni mwanamisi. Siku zangu za usoni nimeziwazia kitambo. Mm. na mambo mengi ambayo nataka kufanya. Mm. Na yanaweza kuwa pengine mengine yatakuwa yametoka katika fani ya utangazaji, lakini ni mambo ambayo nadhani yatakuwa yananufaisha. Maanake nimeona kama nilivyokuambia nimefanya kazi kwa angalau zaidi ya miaka 10, mwaka 11 sasa. Mm. Na jamii imekuwa ikinitazama mimi kama kioo cha jamii na kufurahia kazi yangu. Na mimi nafikiri wakati umeadia kwa sasa na mimi kupatia jamii kile ambacho naweza kuwapatia. Mm. Mm. Kala utakujenga nini wewe? Sawa, na mimi simekuwa raha sana kusema nawe, tuwakutakia kila laheri. Tutakutizama jioni na waambie mashabiki kwamba kwa hakika wanakuenzi. Kuna jambo lolote labda nataka kumwambia msikilizaji ambalo unahisi hajui kumhusu mwanahamisi? Achia mbali kwamba mwanahamisi ashachukuliwa. Sina la ziada kusema kuhusiana na mimi. Mimi ndio mimi na nitasalia kuwa mimi. Haya, tukutane kwenye chama kile. Tukumbushe tena kinaitwaje chama cha waandishi wa habari wa Kiswahili duniani? Chama kinaitwa cha Wakidu Hassan. Haya, tuashukuru. Unaweza ukachukua kikombe cha kahawa. Shukran.